nambari yangu sha. Nambari yangu. Nambari yangu. Udapa sisa. Nambari yangu. Iwe, iwe. Aisha nambari yangu nipe osindwe. Aisha nikana. Aitike kana half love ye chinga mara unipe. Iyo ndi ndo mara nyika hombere. Deme. Nambari yangu uko. Iwa ndo mara nyika ii. Ndo mara nyika. Mara nyika udiri wo. Iwe mwene handa. Wajenga ndo mara se honyi. Ndiye. Jangan lupa, udah 5 US dollars. I think you should marry on the pay. Udah marry. 5 US dollars. Uno wase tu America re. Uno se tu. Hey. Ndo ma tu uno marry. Ndo America. Ya hinye ku America. Ni pemari yangu. Kuja zodi ni pemari yangu. Hey. Au kuni zia. Ngo tamba. Ni pemari yangu. Kiwe. Ndo ma Johnny wewe ni basiro. Ni pemari yangu. Ndo ma Johnny. Anta mimi ni pemari yangu. Ini mari yang kurang, ini menunggu aja dipadai sama natural resources. Ayo wah, tuh pengen gak manik.